jenis loi lah, sah. Iya. Sebenarnya pokoknya ini karena mau dibuat ini saya pernah baca. Nah, cium cari. Sasa tunayopita hapo tunatoa sababu kwa nini tumefanya. Sawa? Ndio. Hapo wameuliza huko kwenye swali ndio kwa soma. Kwamba kwa nini tume tunalichemsha ijana? Nini sababu za kulichemsha ijana? Sababu za kulichemsha ijana kwa sababu linatumika kutengeneza au linahusika na utengenezaji wa chakula cha nini? Cha mmea. Kwa hiyo kama kinahusika maana yake kuna bakteria ambao wanachangia hii process itokee. Kwa hiyo sisi hapa tunawaua wale bakteria. Kwa lengo la kuchemsha hapa ni kuua nini? Bakteria. Kwa tunawaua wale bakteria. Wao wote bakteria ndani yetu pale. Ndio ina nini? Ndio. Kisha kuchemsha ndani yetu, sawa? Ndio. Tuo kwenye maji ya moto tumechemsha. Umeua nini? Bakteria. Naweka yetu huu. Naweka nini? Siri. Kisha tunachukua hii test tube yetu. Yenye hatuendi kuchemsha hivi. Tunaitumbukiza kwa nini? Yale maji ya moto. Wenye na kwa inachemkia wapi? Ambapo ni kitendo cha ngapi hapa? Kitendo cha 5. Kitendo cha ngapi? 5. Tuko angalia hapa. Kitendo hapa ni kitapo ni kitendo cha 5. Tumeona wakati maji yanaendelea kuchemka. Hii spirit haichemki direct kwa kwenye moto. Kwa nini hatujachemsha direct kwamba yenyewe tu? Kwa nini hatujaweka huko kwenye moto? Sababu hii spirit inashika moto kwa kama nini? Spirit. Ile jana tulitoa baada ya kuchemsha. Lengo la kuchemsha mungua nini? Kwa bakteria. Kajamisho tukaliweka huko kwenye nini? Jana. Unaona hapa? Ndio. Oh, yani leo tumechemsha kwenye spirit. Lengo ni nini? Kuondoa nini? Chani kiwi. Chani kiwi. Umbijani au chlorophyll, sawa? Ndio hii tumechemsha hapa. Sasa tunalitoa jani letu humu. Baada ya kuchemsha kwenye spirit tunaenda kuangalia sasa procedure zote tatu ambazo tumefanya hizi mbili kuchemsha huu lakini pia kuliweka huu zote zilikuwa zinanuia kuiondoa hii chanikiwit hii chlorophyll tuitoe ili tuangalie lengo la hapa la hii jaribio ni kupima ni kweli kwenye jani panatengenezwa chakula cha mmea kinachoitwa wanga ni kweli nataka tuangalie sasa sawa sasa ili tu thibitishe hilo